mimi nauliza kwa unyenyekevu ndugu zangu wa bunge. Kuna mapendekezo ya budget tumeifanyia kazi, tunaleta bunge. Na vile ndugu yangu former prime minister amesema, amesema ananijua sana. Na ni kweli. Nasema ananijua, nitapiga kelele kelele alafu nitatuliza. Na mimi pia namjua sana. Na nimemsoma sana. Ndio nilimshinda akiwa na Uhuru. Namjua sana. Na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaivia wapi. I know that. Sina namna hiyo. So sasa sisi kwa sababu tunajuana. Si ndio? Wewe unanijua, mimi nakujua. Tumekubaliana sasa wabunge waende waongee. Si namna hiyo? Wapangane huko bunge. Wacha mimi ningangane na hii kazi. Hii nisukume hii kazi. Na mimi nataka bwana prime minister umesema kuna maneno ya gharama ya maisha kupanda. Ni kweli. Gharama ya maisha iko juu. Lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu. Unga ilikuwa 230. Saa hii ndio imepata hata nafuu. Nimeenda kutafuta tafuta mahindi, nimelete, nimepanga panga. Sasa unga ndio hiyo imefika 170 na kuja ikiteremka. Hawa wakulima wameenda shambani. Unajua makosa mulifanya nyinyi, badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mulienda kupatia pesa mila. Ule mtu anasiaga pale. Ule mtu ya kusiaga ako na unga yake ya kutoa wapi? Si inatoka shambani. Ndio mimi nimeenda kwa wakulima kupanga hawa. That is how to reduce the cost of living. You don't reduce the cost of living by working with millers to on subsidy programs. You subsidize production. You don't subsidize consumption. That is how the country went wrong. Sio kama tunaelewana. So, hapo kwa cost of living nakubaliana na wewe, lakini nyinyi ndio mliharibu. Wacha mimi nirekebishe. Na hao wakulima mimi nafanya kazi na wao.